Janet, look how big you was saka my plants. Karibu sign your madagi kakujaifi, ikalan apaifi, shunete chukuli boys. Tukafanya kashitu kwa shamba, karibu saa nane na dakika kumi na sita. Tukakuja kiti hapa hivi, na ni lunch, tunakula lunch. Wakati tunakula lunch, baada tujakula, ndege ikakuja tu hivi. Tule tuliangalia, ilikuwa propela isunguki. Mwingine wanasema shuka hapo, inashuka hapo. Wakati inafika inashuka, kumbe ni kuanguka tu, ikakuja hivi tu straight. Ikaanguka ikalala hapo chini. Sasa sisi tukaamua tuwakimbia tukokoe watu. Tukaenda furuta mahali kuna moto kubwa, tukasukuma huko inalipuka pum. Tukang'ang'ana mpaka tukatoa watu wote, tukapanga jimu mpaka mandege ya chishi ikakuja. Sasa akatupata pale, tumokoe watu. Nisho mambo ilifanyika hapa. Sasa tukasukuma hiyo vitu, ndio sasa tukatoa watu wote. Wengine wanakuja na mapanga, wanakata makamba, ndio tukapanga hiyo watu nyuma hiyo nini hiyo ndege. Huko sasa kuna mwandishi mmoja alikuwa na akasema mnisaidie samani, tukaokoa hiyo. Alikuwa anasimama. Alafu askari mmoja alikuwa anasimama pia. Tukapeleka hiyo wenye walikuwa ako wife, tukampeleka kwa ndege. Sasa tukang'ang'ana hiyo watu, jeshi walikuja. Vile walishuka tu wakatupuka wakatuambia toka. Kila mtu enda. Tukaenda hivyo. Sindio tuling'ang'ana pale watu. Hata nguo yangu imeungua. Niko nyumbani. Hiyo moto ni kubwa. Ni kubwa shoti.